habalishani. Ayo, ladies and gentlemen, basi na kushukuru sana Kapala. Kwa kuwa mvumilivu kwa sababu leo lile dude lile ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu hatimaye sasa liko hewani. Ngoma inaitwa Garud kutoka MVC Magic Voice Crew nikiwa na kali kibao. Nikizidi washa dude. Nikizidi leta burudani kutoka MVC kama kawaida 0762521217 hatimaye leo ninakuletea picha wanaita Dam Yoda Garud. Ukiita Garud inakuwa bomba zaidi. Katika episode ya kwanza kabisa mzee baba ni bonge ya mashine. Ni bonge ya kazi kutoka MVC. Usipange kuikosa. Na utakora the untouchable lady je ni kizidi washa moto. Kizidi washa dude. Katika episode ya kwanza ya picha wanaita Garuda. Haya. Basi. Urafika pale kari kuu. Ya agli na rikoma. Unapata duma safi zaidi kutoka MVC Magic Voice Crew. Iga embo crowd. Haya. Sasa. Kabla tujanza picha wanaita Dam Yoda Garud. Habalishani. Ni kujuze mambo katha wa katha mbayo. Yanusu picha wanaita Garud. Hapa tunaye. Yeah. Bara mkubwa ambayo ulimuita Garuda. Garuda alikuwa ni nusu mtu nusu ndege. Aliyezaliwa na mama fulani ambayo ulimuita Vinta. Vinta marake yani mana harisi kwa Kiswahili ni mama wa ndege. Yani ni mama ambaye alizaa ndege. Yeah. Naye alikuwa na watoto wawili. Lakini leo tutamtazamia mtoto mmoja ambaye walimuita Garuda. Garuda ni nusu mtu, nusu ndege. Lakini sasa Vinta huyu walimuita Vinta alikuwa na dada yake mmoja ambaye walimuita Kadru. Kadru katika historia ni dada mdogo wa Vinta. Lakini katika picha hii amecheza kama kama dada mkubwa wa Vinta. Kadru katika maombi yake aliwahi kumuomba Mwenyezi Mungu aweze pata watoto wengi. Lakini watoto wale waweze jaliwa waweze kuwa na nguvu kubwa kama alionayo nyoka. Kwa Kadru maana halisi ya Kadru ni mama wa nyoka. Yeye alipata watoto ambao walikuwa kifanana na nyoka. Lakini alikuwa na mtoto mwingine ambaye ulimuita Kalia. Kalia ni jina la Kihindi lenye maana ya huge serpent. Yani joka kubwa lenye vichwa vingi mno. Walimuita Kalia. Hello. Lakini sasa maisha likuwa tofauti kwa dada mkubwa ambaye ulimuita Kadru kwa sababu alitaka kumtawala Garud. Lakini alitaka kumtawala dada yake pia ambaye walimuita Vinta. Sasa vita ilikuwa ni kubwa mno kati ya watoto wa Kadru ambaye ndiye mama nyoka na binti ama na mama ambaye walimuita Vinta mama ndege. Haha. Sasa nini ambacho kinaenda jili? Nini ambacho kinaenda tokea? Twende sambamba zaidi katika picha unaita Dam Yoda Garud kutoka MVC na mimi kwamba utaipenda zaidi na zaidi. Ni bonge ya picha. Bonge ya kazi imetulia zaidi na zaidi. Sasa twende sambamba zaidi katika episode ya kwanza. Kitu unaita Garuda. Dam Yoda Garud. Yani shujaa anaitenda haki. Uska barabai galia. Aya. Twende sasa katika episode ya kwanza. Yeah.